pale wakanambia, tuna uwezo wa kuzalisha vitunguu vya kutosha Zanzibar na kupeleka nje. Usitutishe. Hebu tumuulize. Hivyo pale Tanganyika hakuna Wakenya wenye mali pale? Pale Tanganyika hakuna makaburu wenye mali pale? Pale Tanganyika hakuna Wachina wenye mali pale? Kwa nini uelekeze kidole kwa Wapemba tu? Kwa sababu anajenga chuki, anatia chuki ndani kwa ndani, ati Watanganyika wawachukie wenzao. Haki. Lakini hakumalizia hapo, anatudisha zaidi. Anatuambia serikali tatu zikija, anawaambia jeshi wachukue nchi. Tena kwa kumtaja kwa jina mkuu wa majeshi wa sasa. Nini? Kwa sababu ya serikali tatu. Unamtisha nani, ndugu yangu Jakaya? Wakati ule ambapo Nyerere alikuwa akisema ndio kila mtu anaufyata, haupo tena. Huwezi ukajifanya wewe sasa ndio Nyerere na ukadhani watu watakuogopa. No. Kabisa. Rais wa nchi anachochea jeshi lichukue nchi. Rais wa nchi anajenga chuki. Kasema hapa hii kwamba huu uchochezi huu, wakija wakiuawa watu kwa uchochezi huu, hatima ni The Hague. Sawa. Hatima ni The Hague. Salamu atazipata tu kwa sababu watu wake wako hapa. Kwa lugha nyepesi, waheshimiwa wananchi, Mheshimiwa Rais, kwa lugha rahisi, amechemsha. Lugha rahisi, laini, haina mazonge. Sawa. Mkuu wa nchi kachemsha. Sawa. Asidhani vitisho hivyo vitawarejesha Wazanzibari nyuma. Wazanzibari hawarudi nyuma. No. Nini yamejiri huko Dodoma? Au basi pale tumalize ile kitabu leo.